Inakuwaje kama okay, kama kawaida na kwenda kwa jina kaka Jay. Wanasema kwamba ukiona moshi jua basi pale chini kuna moto. Ndio maana nakwambia kwamba ukiangalia nyuma yangu na ukatizama ukiona kwamba kuna Eastern Talent Awards, basi jua kwamba hapa ndani ni kaka Jay TV ambayo inazidi kupiga kazi. Mambo vipi baba? Niko safi sana bro. Yeah. Labda uweze kuambia mtazamaji waitwaje? Mimi jina ni Chizen Flow. Mimi ni artist. Unaweza nipata at www.chizen.co.ke. Niko na mixtape hapo, unaweza fika uniambikoaje. Leo niko hapa hivi Machakos support mandugu wenzangu, ma artist pia ma big fish. Unajua lazima tu tujoe kule pamoja. Kwa hivyo event ya leo umekuja kama DJ ama msanii? Leo actually nilikuja kama individual artist. Nisikume tu mambo yangu chini ya waba nini nini, but nimejipata niko mbele ya camera, so siwezi mind. Niko hapa mbele ya kaka JTV, keep it locked. Tunajua content ziko huko ndani mbaya mbaya. Kwa mpigo tena sana pale pale kaka, umesema kwamba wewe ni mwanamuziki, labda utuambie kwamba unapiga gospel, unapiga muziki upi? Actually mimi ni artist, acha tuseme hivyo, mimi ni artist, siwezi mind, but sahi like niko super secular. But we come to tunaweza fanya wera. Mimi ni artist, wewe jua mimi ni artist, mimi ni msanii, niko out there, niko out for work yani. Wanasema kwamba ndani ya Kakajai TV kila siku unapomtizama msanii, jua kwamba pale ndani ya Kakajai TV kuna segment fulani ambayo inakwenda kwa jina freestyle. Je, unaweza piga kitu freestyle? Twende kazi. Napiga man, twende. Sikiza fly, yes, nikistepi na diad, nina mresh na kakunywa kwenye cup. What's next ni kusele kama champu kide kusuka nywele upate lines na zirapati. Band them kama gode ama hubs. Tag them hao wote adi hats. Wanted na maponyesa wa ras. Mnasikiza anthem ya madenge na ma girl them na watune vifiti. Kama hood sifichi. Shash game kama blue machingri. It's a whole abashment for the youths wa jiji. Big up kaka JTV manze. Tuka hapo tushia kujua kwamba wewe ni Gengeton artist ambaye amesema kwamba anatoka katika ngazima za Nairobi. Leo tuko katika ngaizi za 016. Nasema kwamba Machakos County, tukipiga shughuli ambayo inakwenda kwa jina Eastern African ama Eastern Talent Awards 2021. Nakwenda kwa jina kaka J, na nimekuwa na msanii ambaye anakwenda kwa jina Season Flow mwenyewe. Labda kwa event ya leo unatarajia nini? Leo super lit, super lit. Juu kila mse ako hapa akona content na akona vitu za kupush, na kila mtu ni artsy, kila mtu akona craft. So except to content after content na kazi tu safi safi yani manzi. Wasanii mmekuwa wengi nchini. Labda unasemaje, unamtambua nani nchini? Shout out to OG manzi, big up calligraph, bazenga hapo hivyo. Wakadinali, MG, Mbogi Genze to the fullest. Mbona hujakuja na mshikaji, umekuja peke yako, inakuwaje? Leo nilitembea tu soles, nimekwambia nilizipata huku, nilikuwa nipiga raundi macha. Nikapata kuna event, nikaamua kujisundua hapo ndani ku nisukume tu content za wasee pia vinye. Mimi wasa nasukuma mambo yangu, pia mimi ni elevate za wasee wengine. Nikajipata niko ndani ya mix, nikakuwa ni hivyo majamaa. Wanasema kwamba wasanii ni kio cha jamii. Je, wewe ni kio? Yo ni ngori, lakini mi nda play your part, kukua ni reflect something good juu nime absorb good from the community, so hakuna haja nipeane bad. Pia mi nda reflect the same vinye nimeipokea yani. Unajua kule ndani ya Kakajai TV tukimalizia tunakuanga na maswali fulani ambayo ni ya kizushi tuseme. Je, chapati inaitwaje kwa kizungu? Ukishindwa unakula pilipili. Chapati, ni roti chapati. Hiyo ni pilipili ya kwanza. Daniel inaitwaje kwa kizungu? Twende kazi. Coriander. Hapo umeweza. Kwa mpigo tena sana nakwenda kwa jina kaka Jay. Kumbuka kwamba ndani ya Kakajai TV tunapiga mziki, tunapiga talanta, tunazama na pale pale tunaweza kusupporti talanta ambazo zinazidi kuinuka na kuibuka nchini Kenya. Kumbuka kwamba ndo mwanzo mkoko na alika maua ndo mwanzo tu. Tunaingia kwenye event ya leo ili tuweze kujua kwaje, tutembelee wasanii na pale pale tuzidi kuwasupport. Au sio baba? Manze. Maneno yako ya mwisho? Maneno yangu ya mwisho. Big up to kila msee mwenye anasikiza hii channel, mwenye ana support Kenyan content, Kenyan art. Big up manze, large up manze. Niko out. Chizen Flow mwenyewe. Enda pale YouTube, niko na ngome inaitwa Mr. Make It Happen. Very soon najuita kuina trend. Kwa tu mpole, nacheza na rada. Niko hapa manze. Thanks manze. Big up on yourself. Large up. Yo man.